Soka humu nchini Gor Mahia ilionyesha umaarufu wao baada ya kuibwaga timu ya Shabana bao moja mtungi katika mechi iliyoandaliwa jioni leo katika uwanja wa Gusii, kaunti ya Kisii. Mwanahabari wetu Alfayo Kombo anatupa taswira kamili. Ndivyo hali ilivyokuwa mwendo wa saa 3 asubuhi, uwanja wa Gusii ukiwa tayari umejaa pomoni na mashabiki wa timu za Shabana na Gor Mahia walikuwa tayari kutazama dabi ya Nyanza iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu na gamu na maelfu ya mashabiki waliofika uwanjani humo. Mvutano mkali ulianza kushuhudiwa katika kiingilio cha mashabiki wa Gor Mahia, jambo lililosababisha lango hilo kuvunjwa na mashabiki kuingia bila kulipa ada yoyote wa Gor Mahia. Mashabiki hao walifurusha mashabiki wa Shabana walikuwa wamekaa katika majukwaa yao na kutoa nafasi hizo kwa njia ya vurugo, jambo ambalo lilisababisha mechi hiyo kung'oa nanga saa 8:30. Baadaye mwendo wa saa 5 asubuhi, baada ya hali kutulia na wachezaji wa Shabana kuingia uwanjani Gusii, vurugu zilianza tena katika uwanja huo. Mashabiki wa Gor Mahia walilazimishwa kuondoka uwanjani humo, huku mamia ya mashabiki kutoka pande zote mbili walijeruhiwa vibaya kutokana na kurushiana mawe. Wengine walipata majeraha waliporuka ukuta uliozunguka uwanja wa Gusii. Ambulensi zilipata wakati mgumu kutokana na idadi kubwa ya watu waliumia uwanjani humo. Hata hivyo, mechi iliendelea kuchezwa vizuri, huku kipindi cha kwanza kikamilika salama na wachezaji kuelekea mapumziko, na waliporejea katika kipindi cha pili, matokeo yalibaki sare ya bila kufungana hadi dakika 78 ambapo mwamuzi alipatia Gor Mahia kona iliyosababisha bao lililofungwa dakika 80. Bao hilo lilikataliwa na mashabiki waliodai halikustahili. Walikataa mechi kuendelea, jambo lililosababisha vurugu kwa dakika 20. Mchezo ulisitishwa hadi mashabiki walipokubali kutulia, na hatimaye refa alipuliza kipenga kuhakikisha Kogalo walinyakua alama zote 3. Ground ilikuwa safi kwa pitch, plus wamecheza game safi Shabana na Gor. Hata kama tumechapa Shabana, walikuwa na game safi. Shida ni masupporters wa Shabana wameanza vita zenye hatujui, sisi hatujielewi. Hiyo enzi tulishatoka.